hawa wanyang'anyi wezi wa ng'ombe wenye wako na bunduki na ufamisi ya kimapafu wamekuwa pale, tumelalamika OCS ya Mochongoi na ACC ya Mochongoi wamejaribu kila wawesalu lakini hawana nguvu ya kutosha. Tumetoa wito tangu wakati tulikuwa pale, tumetoa wito kwamba sile vivaru senye siku kwa Kuki Kalman, sile vivaru fenye silipelekwa Laikipia siweze kuletwa kwa sababu hawa nguvu ya OCS ya Mochongoi, ya police station ya Mochongoi haitawaweza. Nguvu ya officers wetu ya Baringo upande ya Mochongoi haitawaweza. So tulitarajia kwamba tutakapotoa hii wito tutapata reinforcement ya kutosha kwa sababu askari wingi sana walipelekwa kwa ile kambi ya Kuki Kalman na wameenda kushughulikia ile kazi ya Kuki Kalman na Olmoran. Lakini sisi upande hii tunalalamika.